gharama ya jina jipya, the cost of a new name, gharama ya jina jipya. Hebu ningependa kwanza tusome kile kitabu cha Proverbs, Methali 22, tuanzie mstari wa kwanza. Methali ama Proverbs 22, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Narudia tena, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ujumbe wa leo nasema gharama ya jina jipya, the cost of a new name. Jina la mtu ama jina la kitu inakuwa muhimu sana. Jina ya mtu ama jina ya kitu ama jina ya eneo inakuwa muhimu sana. Kwa sababu gani? Kila jina iko na meaning yake. Kila jina iko na meaning yake. Na kila jina kuna roho inakuwa nyuma yake. Nataka nikurudia tena. Kila jina iko na meaning yake. Na kila jina kuna roho inakuwa nyuma yake. Kwa mfano kidogo nimefanya utafiti. Ukiangalia jina, tutumie jina moja, kinywa. Kinywa ni jina la Kikuyu. Kinywa ni jina la Kikuyu. Na inamaanisha mtu ambaye anapenda kunywa. Inamaanisha mtu anapenda kunywa. Mutua ni jina ya Kikamba. Mutua inamaanisha mtu aliyechelewa kuzaliwa. Yaani hakuzaliwa kwa siku zake. Ndio alikuwa labda siku zimetimia za kuzaliwa lakini bado hajatoka. Naitwa Mutua, mtu aliyechelewa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaramogi ni jina ya Kijaruo. Inamaanisha mtu courageous. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kama unanipata sasa vizuri. Kwa nimekuambia kila jina iko na meaning yake. Na kila jina iko na roho nyuma yake. Kwa mfano, leo ukiitwa Mutua, kuna uwezekano hiyo roho ya kuchelewa, mambo yako itakuwa inafanyika kuchelewa. Kuna uwezekano hiyo roho ikuandame. Alafu mara nyingine kama mvua ijakuwa mingi, msifunikie kabisa, nafunikia tu kiasi. Naekelea tu kiasi kwa sababu ya sauti. Kwa sababu kila jina kuna roho inaambatana nayo. Kuna uwezekano ukiitwa Mutua, hiyo roho ya kuchelewa inaweza ikakuandama. Unakuta mambo yako yote inakuja kuchelewa. Kama ni kuoa, unaoa kuchelewa. Hata kitambulisho ulichukua kuchelewa. Shule ulienda shule kuchelewa. Yaani kuna uwezekano hiyo roho ikakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa kinywa, tumeona ni jina ya Kikuyu. Kinywa inamaanisha mtu ambaye anapenda kunywa. Kuna uwezekano hiyo roho ikakuandama. Roho ya kunywa. Kila jina nimekwambia iko na meaning, na kila jina inakuwa na roho iko nyuma yake. Na ndio maana kwa muhimu sana. Ndio maana jina inakuwa muhimu sana. Hata iwe ni jina ya eneo. Mara nyingi utakuta watu wanabadilisha jina hata ya kijiji. Wanasema hii kijiji yetu, kutokana na hiyo jina tumekuwa tukiita hii kijiji yetu imeleta mikosi, hiyo jina imeleta nuksi, lazima tubadilishe hiyo jina. Akapo mwaisikia kitu kama hiyo inafanyika. Kwa sababu kila jina iko na roho inaandamana nayo. Kila jina kuna spirit behind it. Na kila wakati unapotaja hiyo jina, unaamsha ile roho. Whenever you mention that name, you conjure up the spirit behind that name. Kila wakati unapotaja hilo jina, unaamsha ile roho iko nyuma hiyo jina. Kama ni roho ya kunywa, kama ni roho ya kuchelewa, kama ni roho ya kifo, wakati unapotaja hilo jina, unaamsha ile roho. Maana kila jina kuna roho iko nyuma yake. Na ndio maana nakurudia tena, ni vizuri ujiulize jina lako huwa inamaanishaje. Tuanzie hapo, jina yako huwa inamaanisha nini? Umewahi jiuliza? Maana wengine wamefungwa na majina walioitwa.
Hii majina uliitwa ya ukoo, na ndio maana utakuta babu yako, zile tabia zilikuwa za babu yako ndio zimekufuata. Maana ile jina ya babu ndio umeitwa hilo jina. Hata mtoto anapozaliwa unasikiaga wamama wanaulizana, nani amezaliwa? Si unasikiaga wamama wanaulizana, nani amezaliwa? Nani amezaliwa? Nasikia wanataja jina ya babu yamezaliwa, ama jina ya mjomba yamezaliwa. Yaani mjomba yamezaliwa ama babu yamezaliwa. Hebu nione mkono kati kwa pamoja. Sasa unakuta ile roho ilikuwa kwa babu, ile roho ilikuwa kwa mjomba, inaanza kuandama yule mtu. Kama mjomba alikuwa mtu ya wanawake, na wewe unaanza kuandama na ile roho ya wanawake. Kwa maana ushangaa unasikia kuna karoho kana kusukuma kwa wanawake. Hiyo kiroho unakuwa nayo ya kupenda wanawake, labda ilianzia kwa mjomba. Alikuwa mtu wa hiyo tabia. Sasa kila wakati unapoitwa hiyo jina ya mjomba yako, ile roho ya kupenda wanawake tunaiamsha. Kila unapoitwa hiyo jina ya babu, alikuwa mtu wa pombe. Kila tunapokuita hiyo jina ya babu yako, tunaamsha hiyo roho ya ulevi. Kwa maana saa zingine unajaribu kuacha pombe unashindwa. Kumbe sio kupenda kwako. Kila jina kuna roho iko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siko hapa nikushangaze, niko hapa nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana jina inakuwa muhimu sana. Iwe ni jina ya eneo, iwe ni jina ya kitu, jina inakuwa muhimu sana. Na ndio nimekuambia kila jina kuna kuaga na roho iko nyuma yake. Na mara nyingi utakuta mtu anafanana na jina lake. Umeona notice hiyo kitu? Mara nyingi mtu anafanana na jina lake. Wewe unafanana na jina lako? Lazima ufanane na jina yako. Hiyo lazima. Mtu anafanana na jina lake.